Sasa mambo mengine niliongea jana kule. Mimi sitaki kuona kama viongozi wanapigana hapa. Wapigwe na kupigana hapa, hapa na pale, hii shida ambayo mnaona hapa hii ni tofauti ya viongozi ya hapa. Wengine vijana wamepeleka kule kwa hapa, walete fujo. Wampige mtu mwingine kilele hapa kiongea. Sio ya baba, ni hawa watu tu. Siku nao hapa. Siwajua hawa. Ya kikundi wako pale, kila mtu ameleta vijana yake. Kila mtu ameleta vijana yake, amepewa pesa hapa, kwenda kunywa changaa, uje upige kilele pale. Lakini hiyo ni aibu sana. Sahili mbaya, sisi tunatoa heshima ya mwisho kwa mama, kwa mama tukua na mpenda kama huyo mama Godliver. Aibu sana. Mimi nimeona aibu mbaya sana hapa siku ya leo. Yale mbaya yamefanyika. So mimi nataka nitakaa na hawa watu. Pamoja, niweke pamoja. Ndawambia watina Paranya, awaite hapa. Takua na gavana, baraza hapa. Takua hapa na mbunge hapa. Nabulindo. Alamu Salasia. Salasia iku wapi? Salasia. Mimi nataka hao watu wakubali kufanya kazi pamoja. Sawa sawa. Huyu kijana anajua bado mdogo, damu inakimbia haraka haraka. Lakini sasa nataka kuna baraza, gavana aje hapa, nitakaa na hao watu. Mama Elsie aje hapa. Mama Elsie aje hapa. Sawa sawa. Kwanza nataka mtafanya pamoja na gavana. Sawa sawa. Tumpatie gavana heshima. Sawa. Hata yeye vile vile atakupatia heshima. Sawa sawa. Shika mkono. Sawa. Alafu mama vile vile na gavana watashikana mkono hapa. Sasa huyu ndio mbunge, sio? Sio mbunge. Hata kama unataka kumpinga yeye, ngoja 2026 uanze campaign. Sawa sawa. Sasa tutaki campaign, tunataka ufanye kazi, sivyo? Yule ambaye amechaguliwa kama MCA, fanya kazi kama MCA. Umechaguliwa kama mbunge, fanya kazi kama mbunge. Wewe ni women rep, fanya kazi kama women rep. Sawa sawa. Alafu wewe ukae kama gavana, fanya kazi kama gavana. Sawa sawa. Ikifika wakati wa campaign, tutafungua. Okay, watu waingie kwa kiwanja, si sawa sawa? Sasa kwani sawa sawa? Mwisho, nataka vijana waingie kwa chama cha ODM. Tulizindua jana hapo Kakamega. Tunataka sasa vijana yote ambao wamepitimu umri wa 18 waingie. Na tunasema tunapigana kule na Ruto, vijana wote wapate vitambulisho bila malipo yoyote. Kama wewe umehitimu umri ya miaka 18, haki wewe, kuna haki kama Mkenya kupata kitambulisho. Hata ukipoteza kitambulisho yako, unakwenda pale, unapiga ripoti na unapewa ingine. Hiyo ni haki ya kibinadamu ya kila Mkenya. Vijana, si sawa sawa? Nataka mwingie kwa chama, na kina mama vile vile waingie kwa chama kwa fujo sana. Wamama mko. Nataka women ya ODM iwe na nguvu. Sawa. Na hii na Youth League vile vile iwe na nguvu.
Sawa sawa vijana. Sawa sawa. Vijana hoye. Hoye. Wamama hoye. Hoye. Mama hoye. Hoye. Mkiimarisha chama, God liver atalala vizuri pale yeye iko. Atakuwa na furaha. Sawa sawa. Kwa mimi nasema sasa tunaomba Mungu aweke God liver pale pema peponi. Sasa kabla tujimaliza, nataka wale watoto wa God liver waje hapo mbele.